kweli serikali ni ya kusema na kutenda. Kitu wangeongeza ni kusema na kutendwa, kutendeka na kutandikwa. Sio kutandikwa na mambo ya demolition, corruption, chule kuchomwa na kadhalika. Najua wamama wengi kama mimi mnanungunika kimoyomoyo sana na hii mambo ya demolition na riparian land. Pengine tueleze ni jengo gani lako lilibomolewa? Mambo kuhusu jengo langu. Mimi nilibomolewa huku kwangu banana huku Kiambu. Unajua mzee wangu anakuanga hawa watu ambao wamezoeana na baridi. Yaani yeye na baridi ni kama kajo na parking. Ni kama makanga na change. Ni kama sosioni na mgomo. Yaani yeye ni watchman. Na unajua hiyo kazi ya watchman ni kazi ya maana sana. Maana kimwokozi alisema atarudi kama mwizi. Kwa hivyo ndio atakuwa kwanza kukombolewa. Tangu sasa kazi ya mzee iharibike. Sasa mzee huwa anafanya nini? Mzee wangu amekuwa na shida sana. Unajua tangu jengo lake libomolewe, mzee wangu sababu yeye hana kazi sasa. Kazi yake sasa ni kujurura kwa proti na rungu akichungulia kwa nyumba za watu. Aki hii ubomoaji imeniharibia biashara kabisa.